Hello, hello guys. Leo nataka tu mnisukumie ma advice. Kaa uko hapo na uko na advice tu, please ni hapo kwa comment section, make sure umenipea advice. Okay, iko hivi. Niko na demu yangu. But kwa saa hii mimi naona tu niache kusema ni demu yangu, nianze kusema ni demu yetu. Okay, nampenda, yes. But please hide my identity. Okay, nampenda, yes. Lakini shida yake ni kuteleza teleza. Okay, kubwa ameubwa vizuri. Kuna kila kitu yenye naweza taka kuona kwa mwanamke. Shape ako nayo. Lakini sasa shida yenye ako nayo ni kuteleza teleza huko nje. Okay, mimi hiyo miaka tatu tumekaa na yeye, sijai hata chungulia nje ya doa. Lakini saa yeye shida yake ni kuteleza teleza. Alafu okay, nampenda juu hata akiteleza anakuja ananiambia na ananiambia wameteleza na nani. Sitaki kumuacha. Saa inani hurt juu kama jana alikuja akaniambia nimeteleza na fulani, so it feels bad. Akikuja kuniambia ati like mpaka naletia zile styles zenye walienda nazo, ile kulikuwa what happened, alafu ananiambia pole na msamehea. Anakuambia mpaka vile alipatiana mzigo, unaona. So kaa uko na advice, please ni sukumie tu, please advice.